Lakini tu, ni saa tu, ina shida. Enyewe, nimesikia juzi, watu wamekunywa chai ya milioni ine. Milioni ine. Na mimi hapa nakunywa strong tea. Angalia tu. Ya shilingi tano. Hata si shilingi tano. Nimejitengenezea mwenyewe. Kwanza imenicost. Na watu wanakunywa chai ya milioni ine. Yani kuna watu wengine wanakaa aje. Ebu sasa wacha nipigie huyu mtawe Kagwe. Hello. Naongea na mtawe Kagwe. Oh, pole. Nimesahau. Nilikuwa nataka kupigia Ministry of Health and Food Beverage. Ni nani huyo? Oh. Si Eugene Wamalwa? Nampigia huyu wa agriculture. Mimi natoa habari kwamba mbona watu wengine wanakunywa chai ya milioni ine na sisi hapa tunakunywa strong tea. Mimi kama mkurugenzi wa tumbo hapa Kajiado County Ongatorongai, hiyo nimekata. Lazima mtu angalie si pia sisi kando watu wa chini. Iwezekani watu wanakunywa chai ya milioni ine na sisi hapa tunashinda njaa? Kwani iko aje? Utashughulikia? Sawa.